Mwaka wa 1980 Charles Njonjo alistaafu kama Attorney General wa Kenya huko hoteli ya kifahari ya Norfolk ikishambuliwa na magaidi. Mwaka huo huo, Bishop Jackson Kosgei na mkewe Rose walimkaribisha mtoto wao wa pili, Emmy Kosgei. Nilizaliwa 1980 huko Baringo, place moja, village moja inaitwa Kelelwa. Tuko wanne kwetu. Tuko na one brother na niko na sisters wawili. Mimi ni mzaliwa wa pili. Personality yake ni mcheshi sana. As much as the first time ukikaa naye unaweza fikiri ni mtu ametulia, lakini growing up yeye ndio alikuwa mtu wa kutuambia stories na alikuwa na creativity. Growing up she was so creative. Emmy demonstrated, alionyesha uongozi. So kiwasee unaweza sema, oh, naona huyu msichana ni kama mwanaume aliondoka nyumbani. Because of that kind of leadership quality in her. Jo Emmy alikuwa mtu kama kijana yeye. Si mtu alipenda mchezo. Alikuwa anapenda okay kuchezewa chezewa na vijana wale. Maana alikuwa ready kupiga hata na vitu. Hakutaka mchezo na mtu yote. Mwaka wa 2007 Kenya ilienda kwenye uchaguzi mkuu na baada ya matokeo vurugu ilitokea na Wakenya wakapigana. Tulikuwa na clashes 2007 Kenya. I had just released Kaswech and Kaswech is a prayer song. I remember Arthur Kay, who is now my producer, akasema, I want this lady alimba hii song. Mara ya kwanza nilipo ona ama kusikia jina Emmy Kosgei, nilikuwa mwanzilishi wa kipindi ambacho kilikuwa kimevuma sana cha gospel, kilikuwa kinaitwa The Stomp, na nilikuwa nacheza wasanii wa gospel sana sana wa nje na hapa Kenya ambao walikuwa na video mzuri sana. Lakini siku moja jamaa rafiki yangu ambaye pia nilikuwa nimesaidia anaitwa Prince Mukoma akakuja na video. Alikuwa analeta video ya msanii mwingine. Lakini tukicheza video nikaona ile video ya moja ilikuwa pale hako ameniambia kuhusu. Kwa kariera mziki wake Emmy ameshinda wadhi nyingi. Kuanzia 2007 nilipata first award ya group ya Toror in a tradition school kwa tu traditional song of the year. Nime win over 11 awards to date, most of them being from Groove Awards. I've won AGMA Awards in UK. Ololo ili win song of the year, na nime win female artist of the year Africa. Ilipatia exposure na nime invite wa kuimba with my team in London in the same category. I got head of state commendation, you know, which was very, very, very encouraging when I read the paper that, you know, for your contribution towards nation building. I was so touched that at least for the recognition by the government that my music has played a role, a percentage in nation's building. So that's one of the awards that I really, you know, value as well, the head of state commendation, yeah. Mwaka wa 2011, Emmy alikutana na aliyekuja kuwa mumewe, Apostle Asalm Madubuko. Tulienda Mombasa kuimba World Explosion. So hii conference inakuwa kila mwaka, na nilikuwa nimeinvitiwa kwa mara ya kwanza. So nikaenda nikaimba na kikundi changu na band. Hiyo ilikuwa mara ya kwanza yake kutuona tukiimba. Na akatualika, akasema tu kama tunaweza enda Nigeria. Aliambia Bishop kama anaweza tualika, so tukaalikwa Nigeria kwa mara ya kwanza. Then nilikuwa na date, nilikuwa so sikuwa ati free single or anything, lakini mwaka nafikiri moja baadaye niliachana na chumba wangu kwa sababu ya maneno mawili matatu, tuka end.